Mr. Speaker, kwa kunipea nafasi hii na nimesikia mko rada kabisa. Na eti munasema His Excellency Raila Amolo Odinga ako kwa ballot 2027. Yaani nyinyi mnaota. Sisi kama watu wa Kenya kwanza tuko tayari kuosha huyo mzee. Tulimuosha 2027 akakataa kwenda nyumbani. Tukamuosha 2013 Uhuru na mlevi ndiye alimuosha. Imagine mlevi Uhuru Kenyatta aliosha Raila. Na Raila kunywa kipombe mjue na alioshwa. Alafu sasa Ruto ndio huyo hapo. Pia akunywa pombe. Na akosopa kwa akili. Ni mkiona huyu mzee wa kulala ataweza na huyo kijana. Hii mtafuta mtu mwingine mtulete. Na kitu nataka kuambia nyinyi, watu wa kuzimia nyinyi. Mtafute vile mtaleta hii beti kwe mara mbili. Kama mtaenda mpeleke hii beti yote kwa Raila Odinga, shauri yeye. Si mnajua amezoea kuanguka. Ataanguka tu alafu atakuja waambie aje. Sasa imebaki risasi moja. Akishaanguka. Atazama tu tulieni. Tuliona vile tulimuosha, alikimbia US. Alikuwa na stroke mbaya sana. Akakimbia US akatulia kidogo na Aida akamfanyia massage. Stress ikaisha akarudi. Bila alirudi akatuletea maandamano. Acha niwaulize. Vile mliandamana. Ruto ametoka kwa president. Si ndio rais bado? Si bado ni rais. Niko kwa mada. Wacha ongee. Mada niko kwa mada. Sasa sikieni. Hata mkatae mkubali. Mimi nataka kuambia hivi. Mnajua strategy ya Raila Odinga akianguka kura. Lazima atakuja kuwapeleka kwa maandamano. Na si unaona saa hii? Si mliumia wengi? Mliumia ngapi? Mimi nawauliza. Tuongee hapa ukweli. Si tuseme ukweli. Mliumia ngapi? Kuna wamama walipoteza watoto, si ndio? Baba akasema anatoa nani kwa rais? William Ruto. Ati Ruto anaenda nyumbani. Bwana nilikuwa naona ni kama Raila anaota asubuhi. Yaani Ruto ako na kila kitu kwa mkono. Na wakati alikuwa kwa msitu, imagine Ruto alikuwa kwa msitu, hakuwa na jeshi, hakuwa na polisi, alikuwa yeye. Na Raila alikuwa amepewa jeshi, amepewa polisi na jamaa anashindwa kuwa rais. Aki. Mimi spana boy wasakaja. Ni wewe acha hakuna unanipaje time ndogo. Mimi spana boy wasakaja. Ati mnipatie sai William Ruto. Anipe jeshi, aseme mimi nakupea kila kitu. Chukua hii uongozi. Yaani mnafikiria mimi naweza shindwa? Mtu wa kwanza kujipata kwa msitu ni IBC. Ati alishindwa tu kupeleka mtu wa IBC kwa msitu Raila. Na ati alafu ati mnataka akuwe rais. Mimi nataka kuambia mtafute candidate. Na msitulete Kalonzo. Sababu wacha niwaambie. Kama mtaleta Kalonzo, mjipange, shauri yenu. Kalonzo ndio tutaosha mapema. Mapema sana, atakuwa ameenda nyumbani. Sasa hawa kamba wako wangapi? Wanaweza tushinda sisi. Nimesikia mnaongea maneno ya kanisa. Sasa basi, wacha basi niende kwa kanisa. Si mmesema tirecho sijua naleta pasta. Nani amezuia Aida kuleta pasta? Ni swali. Kuna mtu yoyote amezuia Aida? Unajua acha nikwambie. Wacha sasa niambie ama jamaa ukweli. Nisikieni bwana. Wacha niwaambie hivi. Hakuna kitu mzuri kama kumjua Mungu. Na Recho, bibi ya Ruto. Alijua mzuri sana, alijua tu kufaulu kwa mzee wangu ni through magoti. Na anaombeanga mzee wake usiku na mchana. Sisa hii Ruto ni rais. Hebu uliza, Aida aliombea Raila lini?
Bwana Raila anaanguka kila siku. Bwana acha niwaambie. Mjue muende kujifunza kuomba. Alafu Raila atakuwa rais. Lakini kama bado mnasema maombi ni kurusha mawe na maandamano. Pole bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi ngoja nimalize. Sasa wewe ni speaker bwana. Sasa namalizia. Namalizia nikisema hivi. Nataka kuambia Aida, bibi ya Raila Molodi. Bwana Aida sio mada. Jaribu kuombea bwana yako pia yeye akue rais one day. Ameanguka sana. Asante sana.